Tangazo la nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2022. Shule ya awali na msingi ya Imamu Rabi Islamic Pre and Primary School English Medium iliyosajiliwa na Wizara ya Elimu kwa namba EM18574 inatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa 2022. Shule inapokea wanafunzi wa awali mpaka darasa la sita. Shule ina mwalimu bora wenye uzoefu katika kutoa elimu bora inayozingatia maadili kwa wanafunzi. Shule ya Imamu Rabi ipo eneo la Changombe, Manyoni, Singida, kando kando ya barabara kuu iendayo Dodoma. Shule inatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi. Pia shule ina mandhari nzuri yenye kuvutia, huku elimu ikitolewa bila ubaguzi. Wanafunzi wanapata muda kwa ajili ya michezo ili kuimarisha afya zao. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676111611 au 0757111721 au 0735362000. Imam Rabi Pre and Primary School English Medium. Expect the best.